se uge murenge anayumva masengesho kongo yose uge murenge Bwana Yesu, nikileta nchi yetu ya Kongo, watu wa Kongo yetu, watu wa Kongo yetu, watu wa Kongo yetu, nchi ya Kongo imeingiliwa Bwana, ona matatizo, ona matatizo. Naombea kapitali, naombea Kinshasa, naombea kapitali ya Kongo, naombea kapitali ya Kongo. Mungu wa Kaa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu, uliona vema ya kwamba uumbe Kongo na ukaona vema ya kwamba utufanye kuwa wakongomani alisi. Ndio maana Bwana, ninakuja Bwana, nikileta nchi yetu ya Kongo katika mikono yako. Bwana Yesu, naombea nivo nationale ya Kinshasa, naombea presida, naombea Presida Eli, naombea presida mwenye iko, naombea wa ministre wote, naombea parlema, naombea Bwana. Bwana wa mabwana, ninaiombea Mungu, naombea Kongo Bwana, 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 naombea Kongo Bwana. Pamoja na hayo Bwana, naombea ma province zote, Bwana za nchi yetu ya Kongo, naziombea, naombea nchi yetu ya Kongo, naombea capital, naombea ma province zote za Kongo, ona zagara zagara ndani ya nchi ya Kongo, ona matatizo, ona vita, ona kuchanganyikiwa. Ninahitaji neema yako Mungu, ilete amani. Neno lako nasema ya kwamba lolote ambalo tutakaloliomba kwa jina lako utalifanya, ili jina lako Bwana na litukuzwe ndani ya baba yako. Ninaomba kwa jina lako Bwana, nikiombea nchi yetu ya Kongo, nikiombea nchi yetu ya Kongo, ninaombea province zote, ninaombea province zote za Kongo, ninaombea province zote za Kongo. Bwana Yesu wewe, presida wa nchi ninamwombea, wa ministre wote ninawaombea, wa general wote ninawaombea, Bwana wa mabwana, wa guverneri wote ninawaombea. Bwana Yesu we, jinsi walivyo 26 Bwana ninawaombea. Bwana Yesu Kristo, naombea assemblée nationale, naombea assemblée provinciale. Bwana Yesu, yote Bwana ninaiombea. Bwana, naombea wa ministre wote, naombea wa general national na wa general provincial. Bwana, nawaombea. Bwana wa mabwana, unisikie Mungu, unikubali Mungu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa amani. Kwa nini wakongomani tunaweza tukadharaulike hivi? Kwa nini sisi wakongomani tunaweza kuwa aibu hivi? Mungu wangu, ninakusii Baba, ninakuombeleza Mungu, unisikilize Mungu, unikubali Mungu. Haujawahi kubadilika, haujawahi kushindwa, haujawahi kubadilika. Wewe yule jana, hata leo, hata milele, unaitwa Yawe. Datarurema we, datarurema we. Aba kongomani tulihanwe Mungu we. Angalia Bwana wa mabwana, mateso ya wakongomani. Angalia uchumi wako, angalia uchumi wa Kongo, angalia zagara zagara ya Kongo, angalia wakongomani, namuna mateso walivyo, mateso ya wakongomani. Ona Bwana, mateso ya wakongomani. Bwana ninakusi, Bwana ninakuomba, Bwana ninakuembeleza, ulete amani. Bwana, naombea kwenye bunongo ya Kongo, naombea kwenye mlima wa Kongo. Bwana, nikikuomba Bwana, ulete amani. Baba wa amani, leta amani ndani ya Kongo, leta amani ndani ya Kongo, upatanisha wakongomani, wakongomani wawe na umoja. Ona namna gani wanavyouana wakongomani, wanauana kama vile nyama, kama vile wanadamu wanavyoua nyama, kama vile wanadamu wanavyoua ndege. Bwana wa mabwana, abakongomani bagwete bagayitana kuri abantu bamwitengo ko munyumba, kuri abantu bangalonga, bangalongo mugezi, bangalonga bagezi be kanisa, banagwate bangalonga pasteur we kanisa, banagwatengo ko banamunigire, banagishije kwa abantu bagwete bagashijana mu Kongo, abantu bangalonga bagezi be kanisa, banagwatembe ne kandi bagira mu kutano, banagwatenga vuba nagiteme koko kwa abantu bagwete bagatemana, batagwete bagabonera no lukogo. Data rurema mwami, umwami wetu Yesu Kristo, na kuyinginga rurema, uleto mtuna, patanisha wakongomani,
patanisha wa Kongomani, patanisha wa Kongomani, ulete amani ndani ya chia ya Kongo. Mungu ninakusii Mungu, ninakuombeleza Mungu, uliniambia ya kwamba nikuje hapa ili Bwana tuombee Kongo. Kongo yetu tunaiombea, Kongo yetu tunaiombea. Sifa zako Yesu, sifa zako Yesu. Mungu wa Ibrahimu, tazama Bwana, tazama Kinshasa, tazama maprofesa zote, tazama milima ya Oplato, tazama milima ya Fizi, tazama milima ya Uvira, tazama milima ya Mwenga. Bwana, ona vita ambavyo vimeinuka kati ya watu ambao waliozaliwa mlima mmoja, ambao waliozaliwa na baba mmoja, mama mmoja. Watu wanauana, watu wanauana kama vile nyama, watu wanauana, watu wamechukiana. Ondoa hii chuki ya Wakongomani, ondoa hii chuki kwenye milima ya Fizi, ondoa hii chuki kwenye milima ya Uvira, ondoa hii chuki kwenye milima ya Mwenga. Bwana, ninakusii Baba, ninakumbeleza Mungu. Mungu wangu, mimi Mkongomani, ninakuja mbele yako nikiombea nchi yetu ya Kongo. Mungu, ninakusii. Mungu, ninakumbeleza. Wewe ndio uliniita, wewe ndio ulinichagua ya kwamba niwe mtumishi wako. Na kwa hiyo Bwana, Yoshua mtumishi wako alisimamisha jua na jua likasimama. Na mimi Bwana, ninasimamisha vita hivi. Nasimamisha vita. Nasimamisha vita. Vita vya Uplato ninavisimamisha katika jina la Yesu Kristo. Vita vya Uplato ninavisimamisha. Na visimame katika jina la Yesu. Na visimame katika jina la Yesu. Na visimame katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa manabii, Mungu wa mitume, Mungu wa Israeli, Mungu siyebadilika, Mungu mkuu. Nasimamisha vita. Vita na visimame. Vita na visimame. Na itaje tanda notre bas, notre déchet contre les revoirs, notre bon médite le prix, notre vétal contre les revoirs, notre bon. Nasi mama juya vita, na visi mama, na vi kanyaga, na vi ponda, na vi saga saga, katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu we, Mungu wangu we, ukubali wa Kongomani, ukubali wa Kongomani, ukubali wa Kongomani, Bwana utukubali. Tunaombea vita Bwana, vita visimame. Tuna haja ya amani, tuna haja ya development, tuna haja ya development, tuna haja Bwana ya kutangaza habari njema, tuna haja Bwana ya kutangaza habari njema, tuna haja Bwana ya maombi, tuna haja Bwana ya mikutano katika nchi yetu ya Kongo, tuna haja Bwana turudie jinsi tulivyokuwa. Bwana Yesu, patanisha Wanyamulenge na Wafuleru na Wabembe na Wanyindu. Bwana Yesu, uwapatanishe wawe na umoja, kila mmoja aone mwenzao, aone mwenzao kuwa bora kuliko yeye. Bwana Yesu, ima laumu wako wanalaumiana. Bwana, kila mmoja anaona mwenzake kuwa kama ni adui. Bwana, vita vya uadui, vita vya ukabila, vita vya jama na vivuli katika uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Nasimamisha vita. Nasimamisha vita vya ukabila. Nasimamisha vita vya ukabila. Kila mmoja aone mwenziwe kuwa bora kuliko yeye. Kila mmoja aone mwenziwe kuwa walazima kuliko yeye. Mnyamulenga aone Mfulero kuwa bora kuliko yeye. Mfulero aone Mnyamulenga kuwa bora kuliko yeye. Mubembe aone Munyindu kuwa bora kuliko yeye. Munyindu aone Mubembe kuwa bora kuliko yeye. Bwana, ninakusii Bwana. Ninakumbeleza Mungu. Unanisikia kama Mungu. Uliniambia ya kwamba kwetu kwa Plato kungali kutakuwa maendeleo, magari, manyumba zitajengwa, watu watalima, watu wataendelea. Bwana Yesu, mainiversite mbalimbali zingali zitakuwa kwetu. Na kwa hiyo Bwana, nakusii Bwana, badilisha yale ambayo yaliyo mazito, ndio ambayo na haribu, ndio ambayo na sambaza katika uwezo wa sifa zako Yesu. Tunashimika jiwe la amani, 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 tunashimika jiwe la amani. Mungu, unisikie Mungu, na kunikubali, unikubali kama Mkongomani, unikubali kama Mkongomani. Naombea kwetu, naombea kwenye milima ya kwetu, naombea kwenye mabonde ya kwetu, uwapatanishe wale ambao wanauana, wale ambao wanauana. Mungu, simamisha, kamata zile silaha zote, silaha zote za wamaimai, silaha zote za waguminu, silaha zote za watuiru waneho, silaha zote za wanaza mishambuki, zote ninazikunja. Haleluya, haleluya. Ziwe fimbo za kutangaza habari njema, ziwe fimbo za kutangaza habari njema.
Mungu nakusi, ninakuembeleza. Mimi mwana wako, uwapatanishi wale ambao wanauana, population, warahia, pamoja na wasoda. Bwana, wale ambao wamekamata silaha. Bwana, uwarekrite wote, wote, wawarekrite wote, wote, waingie katika jeshi la guvernema. Mungu ninakusi, Bwana Yesu, gumino na twiru waneho, maimai na biloza mshambuki. Wote, bakusanyue, waende mu guvernema ya Kongo. Mungu ninakusi, acha kuwana, baacha kuwana katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja ambaye aliye na roho mbaya, roho ya fitina, roho ya uwaji, roho ya kiburi, roho ya wivu, na ivunje, na ikanyaga, uigeuze, roho ya wivu, roho ya kuchochea vita, hii roho ya kuchochea vita, na igonga, roho ya kuchochea vita, na iharibu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe roho toka, roho toka ya kuchochea vita, ukome, ukome, ukomazike, na kugonga katika jina, upate kuvunja, na kuvunja, na vunja nguvu zako, pate kutoweka. Tangaza habari njema za Kristo, tangaza habari njema za amani, katika nchi yetu ya Kongo, ninatangaza amani katika nchi yetu ya Kongo. Asante Kristo kwa sababu umenisikia na umenikubali. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo. Amen. Mungu atubariki sana. Baba, sikia kilio watoto wako. Sikia kilio. Sikia kilio. Tuko tunalia juu ya Kongo. Tuko tunalia juu ya nchi ya Kongo. Wakongomani tumeteseka. Tumeteseka, tumeteseka. Tunakatala. Tupatie viongozi wenyewe watatufalia. Hatuna bezwe kuongozwa na mashetani, hatuna bezwe, hatuna bezwe kuongozwa na masakrifise. Watu wanamalizika, watu wanakufa kiolela mwinchi yetu. Tunakatala, tunakatala, tunakatala takataka. Na hii maombi sikilikane kwako Baba. Hii maombi wasikie, hii maombi wasikie. Hii uongozi metusumbua, tumeteseka, tumeteseka. Oh Baba, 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 tumeteseka mwinchi yetu, tumesumbuka. Tumesumbuka, Baba, tumesumbuka. Mukongo, Mukongo mungali mtu mmoja ambaye anaokoka, ambaye eske vrema nchi yetu hamuna mwenye anaokoka mmoja mwenye wasikia kilio chake. Kwa hii machozi ya watoto, kwa hii machozi ya wajane, kwa hii machozi ya mayatima. Watoto kila leo shienjo nchi yetu mayatima, watu kukufa kioleni. Bani watu wanakufa Ituri, watu wanakufa Sidi Kivu, watu wanakufa Goma, watu wanakufa Uvira, watu wanakufa. Kwa nini Minembwe, Fizi, watu wanakufa, Bandugetu wanakufa, juu ya nini Papa? Tunakatala tu Baba, mbona utufunuliaga sisi ukatuambia kama huu Baba watuongoza? Kwa nini ndio wanatutesa? Kwa nini, kwa nini jauza mioyo yali jiwe basanti maya vitu inatuwa wanatuangamiza, bana tupanda masakrifisi, bana uzisha. Oh, sikia, chanjo kutuse kuteseka, batoto yetu wakuwa mayimbo, makazi yetu wazaraulike, makose chakula, makose mavazi, batoto yetu makose elimu, chanjo tuteseke, maisha yetu tunakatala. Mungu leo ima kwenye uko nda kukamata tu ima hodi sikilikani kwenye uko Baba sana. Tunateseka, tunakatala imateso, tunakatala imateso, tunakatala imateso. Baba, Baba, oh Baba, sikilia huruma Bwana. Oh Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, kwa mlimo wa Businga ungetufunulia kama tunatumbata rais na wakati rais aliyopretea serma. Kumbuka ile neno alisema, akasema kama atasaidia wakongomani, akasema kama nje ametosha kuzimu, akasema kama nje ameyokomboa. Leo ndio anaiangamiza Papa. Tunakatala, tunakatala kwa jina la Yesu, tunakatala, tunakatala. Yeye ndio alisema kama atakomboa, amekomboa nchi yetu, akapiga magoti. Ile masauti walimuomba yake, ile maombi ya watumishi wapakaliwa mafuti, wakamunyosha mikono, akapiga magoti. Bwana, mkosesha amani kwa ajili ya maisha yetu, tunakatala. Iko droit yetu tupate droit zetu, haiko bahati na bezwe bapore nchi yetu, baende Bulaya wauze mavila wafanyenye barataka. Hapana, hatuna, hatuna bezwe, tunakatala. Mungu tusikie huruma,
Mbona tulikuwa na tulifurahia. Tukapewa magratuite. Baga tuambia gratuite tunaiona. Baga tuambia barabara zitajengwa. Baga tuambia makazi yaonekana. Baga tuambia washeni watatumikia. Kwa nini? Ila mambo inasemwa cha nini? Tunakatala. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu tusikile huu. Oh. Tuteseke hivi chani. Watoto wetu ndio wadharauliki. Mkongomani akitoka leo anaenda njia hii mwingine. Ndio mwenye anadharaulika. Ndio anakuwa biozo. Bakongomani anakuwa biozo. Sisi hatuna mmoja Mungu. Hivi tunateseka hivi. Hatuna mkongomani mmoja. Acha na sisi tukua mapagani ndio napenda. Shema wote. Baba, tupotee kabisa. Tunakatala. Hatuabudu sanamu. Hatuabudu miungu. Tunakufa kiolele. Nini natuma tunakufa hivi? Mkongo hamuna mmoja. Kongo hamuna mmoja. Hamuna mtu mmoja. Bukavu mzima na kosa mmoja. Kinshasa na kosa mmoja. Leru na uhabire hiyo. Bila kahashikana. Bila kakwana na umigulu liyo. O mjuku cha Kongo. Mubulikia Mungu mamanji na Mungu. Na hii. Kungali baki. Wanjo ulikomba wana wa Israeli. Kungali baki. Ulikuwa na mtu mmoja. Abraham akakwambia, "Esika kwa mtu mmoja utaangamiza." Ukasema ya kwamba ukipatikana mmoja anaokoka, sitaangamiza ile taifa. Sasa baba, mimi na mkongo, sio wote tumemwanga damu, sio wote tumefanya nini? Bijiru wateseka. Nini tunateseka? Baba tunakuombeleza. Tunakuombeleza papa. Tunashuka kwa magoti tena. Tunakusihi baba, ila maombi yanayoandikwa kwa kitabu cha Yeremia kusema ya kwamba maombi ya kusihi tumeifanya, maombi ya kupaza sauti tumeifanya, maombi ya kuimba ya kulalamika kwa sauti kubwa tumeifanya. Imeandikwa kwa kitabu cha Yeremia. Baba tusikilie huruma. Tusikilie huruma kwa nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo tusikilie huruma. Hatuna amani. Watu hawapatani. Magovi hapa na kule. Makanisa magovi. Manyumbani magovi. Mafuaya magovi. Nini inaleta hii? Aseme demokrasi. Demokrasi ya kutuangamiza. Ya kuleta matatizo. Kongo yose ugeri murenge. Anayuva. Congo, you say.